Madam Susan Kihika. Pia yeye ameshaikuwa model by the way. Sijui kama umejua. For real? Yeah, she has been, I think, Miss Nakuru. Round one, fight. Niko na simu yangu. Wewe ni mtu coach haraka haraka? Kabisa. Mkono wako ni mwepesi? Ni kama vile tu swimming, huwezi enda ku swim na gown. Mimi siwezi enda ku swim na gown. Hey, y'all, come look at this.